Arsenal-y, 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 Arsenal-y. Million Muli, Niwa Arsenal-y. Kasavuli, Niwa Arsenal-y. Juwa Kali, Niwa Arsenal-y. Mohamed Ali, Niwa Arsenal-y. Rogo Mandeli, Niwa Arsenal-y. Atu Wally, Niwa Arsenal-y. Van Persie, ah. Beef Wally, Niwa Arsenal-y. We don't go lie, the plan we have this time is to win the league and carry the trophy home. You my new fans, you better be prepared. You took command and now you have to pay. We could deal with you. Arsenal, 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 ah. Arsenal, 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 we go deal with you. Lakini, Arsenal, our African, finally. Arsenal, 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 Arsenal,